Mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki wa muziki wako nchini Marekani? Kwa mapokezi yalikuwa ni mazuri sana. Na ana kelele nadhani, tuelewana. Nada bom que ambia tu. Mapokezi kwa ni mazuri kama ulivyoona kila show. Ilikuwa na nafasi yake. Tegemea na shows. Kuna shows ambazo ziliandaliwa as Hamonize headliner. Lakini pia kuna special appearance. Lakini pia ana kumekuwa festivals ambazo nimefanya pia. So mapokezi yalikuwa ni mazuri so. Maneno yamezungumza mengi sana kwamba Harmonize hajapata watu wengi kama vile ambavyo wengi walikuwa wanategemea, labda kwa sababu maneno mengi yamezungumza, najua pia umeona kwenye mitandao ya kijamii Harmonize. Yes, nataka kujua kutoka kwako, mapokezi uliyopata ni yale ambayo uliyategemea au yamekuwa tofauti? Nadhani tatizo ni kitu kimoja. Nadhani sio tatizo, ni challenge ambayo tunapewa wasanii wa Tanzania au wa East Africa Mashariki, watu compare na West Africa. Watu compare na West Africa, which sio kitu kibaya, natupa challenge. Lakini kitu ambacho naweza kusema ni kitu kimoja. West Africa wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo vitu kwa muda mwingi sana. Kwa mfano mtu kama Wizkid. Wizkid ameanza kufanya collaboration na kina Drake, akina Chris Brown miaka 6-7 iliyopita huko. So it means kwamba ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles, capacity labda watu 20,000 au watu 15,000. Lakini pia ukiangalia katika watu 15,000 wale, kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu. Unajua kwa Wizkid anafanya show hapa lazima Tems atakuepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Bana Boy. Wamekuja pale kwenye ile show. Wananua tiketi sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Bana Boy yapoje. Changamoto inakuja kwa sisi East Africa, ukitangaza show Harmonize, wanokuja pale ni mashabiki wa Harmonize tu, sio mashabiki wengine. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia. Tunatakiwa tuwe na kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na collaborate. Watu waone Harmonize na Eddie Kenzo, Harmonize na Blues Melody pamoja. Nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. So kwetu sisi watu wakisema kwamba hatujapata watu wengi, of course watu ambao mimi capacity za show ambazo nilikuwa nazifanya huwezi kulinganisha na Wizkid, huwezi kulinganisha na Bana Boy. Wenzetu wako na sold out venues, wanafanya day 1 day 2 kwa sababu washatengeneza hiyo misingi before, lakini pia ushirikiano wao pia umewabeba. So hatujachelewa, mimi nadhani tuna nafasi, lakini hilo swala la ushirikiano